Utangia mamilichia. Mutu wa nimusi kwenu niba? Kwenye iba wae. Nandina ukulia kwenye iba. Na ninyi nguenda kuumana hii. Hindi. Iwe di na watu ni. Nite wa. Wea ni udebe. Bona stela na kuuna ni ukiwa acha manga inate witu wa. Na yue. Mundu mkotu ya nena na kenye. Na yue mwenye ni mkutani ya. Nebane na mwenye nenda kuumana. Na yue we nangati siya kasolo na totona nduangi ndezi. Why are you not being nice to a woman? Imagine, but you can't deal with me the way you deal with men. I'm not masculine. I'm not a woman. I'm not a man. I'm a woman. So deal with